Jinsi ya kutengeneza YouTube channel. Bonyeza YouTube icon kama inavyoonekana. Itakuja picha kama unavyoiona, kisha press profile. Ukimaliza profile itakuja do more with YouTube. Ukimaliza hapo bonyeza sign in. Itakuja account plus and add account. Choose account plus. Ukimaliza hapo itaonyesha kama picha ilivyo ambayo itahitaji uingize email address yako. Kisha itakwambia uingize password yako. Baada ya kuingiza password, utabonyeza next. Itakuonyesha terms namba moja. Pia itakuonyesha terms namba mbili. Bonyeza kitufe cha blue, I agree, umekubali. Kisha bonyeza kitufe cha blue, accept, umekubali. Kisha chagua your channel. Baada ya hapo, badilisha picha ya profile na andika jina lako, create channel.